Habari ya leo? Habari ya leo. Uko salama? Haya, nisaidia driving license. Driving license mkubwa. Unaenda wapi? Haya, sasa nisaidie safety kit. Unataka safety kit? Yeah, na hazard, yeah? Sawa, fanya tu. Okay. Tuangalia. After safety kit, yeah? Hii safety mkubwa. Ah, lakini bwana mkubwa. Lakini? Ah. Yeah, si lazima sasa. Yoje hii gari ya kwenda shamba, eh? Yeah. Ukiharibika mambo, gari kiharibika, yeah? Hata, eh? Yeah. Wacha tukuonyeshe mkubwa. Kama sisi naweka namna hii. Naweka namna hii. Namna hii, namna hii. Alafu unapanda ile ya mbele tena. Tunaweka pia, tunaweka tu hapa mbele. Hapana, hapana. Hata mkubwa. Hata kukiwa na moto. Si unaona? Hii tunapiga tu. Tunapiga. Moto inaisha. Haya, sawa kubwa muingie kwa gari kwanza. Muingie kwa gari tu. Chai. Yeah. Ah. Unataka tu chai? Yeah, chai. Ah. Mkubwa ni chai. Wewe tumeje chai mkubwa. Chai tuko nayo mkubwa. Ndio hii chai. Yeah. Chai tuko nayo. Kabisa mambo yenu ni mbaya. Mambo yenu ni mbaya chai. Mambo yenu ni mbaya kabisa. Eh? Nini maana tena? Mambo yenu ni mbaya kabisa. Mkubwa. Ah. Maji kikombe moja. Haya, shika hiyo. Hiyo ndio inaitwa taken. Na usirudie makosa tena, sawa? Asante mkubwa. Haya, umefanya kijambo ya maana. Asante. Leta chai next time mkubwa. Leta kangumu. Haya, sawa sawa. Na mutembee vizuri bwana. Hii barabara inakuanga mbaya sana. Ah, sawa. Hata tumekunywa chai ya watu ya shamba lakini ni sawa. Ni sawa tu. Haya. Eh.